Ah, Mbosso kani mshedede. Mbona unaniangalia kama unijui kaka? Nimekusahau. Ah, si Uswege mimi. Kwamba uijui hii sura. Nakumbuka tu lako jina. Hapo sawa. Vipi lakini? Unaendeleaje? Nipo salama, tausijali. Naona usalama ni wa kutosha huko ndani. Lakini tangu nimeingia hauja notice kwamba kuna kitu kimebadilika. Chumba kizima chanukia. Ewa, ni hii hapa. Ni zawadi yako ya perfume kutoka The City Perfumes. Ameniagiza nikuletee. Wallahi kanipatia, anastahili sifa. Kwa kweli. Lakini hongera sana. 2023 ni mwaka ambao Mbosso umepiga kazi kweli kweli. Ni baraka za Mungu na malaika. Kabisa. Maana bila yeye isingewezekana. Lakini Mbosso kwa mwaka 2023 umepata mafanikio gani kupitia mziki wako ambayo kwa 2022 haukuyapata? Sina mabadiliko. Acha bwana. Kwamba hakuna kilichobadilika kwa mwaka mzima. Mambo bado bado mwanawane. Kwa nini sasa? Riziki yangu imepigwa pini. Ah. Kwa unataka kuniambia hata hapa ndani hakuna vitu ambavyo umevipata kupitia kazi zako za mwaka 2023? Kama vipo sema. Acha niseme, niseme. Ehe. Na TV kangu kana waka kuzima. Kweli nakaona. Na kasimu kangu japoka mchina. Kweli hata speaker yako ilikuwa ina koroma kweli kweli. Vipi labda uko chumbani, kitanda, godoro? Hali mbaya, sina godoro. Ha, hauna kabisa. Anyway, wasanii mnapenda kulala studio. Vipi kuhusu chombo cha usafiri? Bisi na gari. Sasa unaishi vipi na hawa mabinti wa mjini? Maana wao wameshazoea kuongwa magari. Wewe utawapa nini? Sito kuhonga magari ila mahaba utasazia. Unamaanisha kwamba Mungu kaninyima ufahari ila kwa huba najisifia. Yaani nashindwa hata kuelewa ni kuweke kundi gani. Maana kwenye mziki upo kwenye wale walio top kabisa. Lakini kwenye maendeleo nashindwa kuelewa ni kuweke wapi. Siko juu, siko chini, niko nusu sado. Kwa kweli. So kwa kujikadiria, kwa mwaka huu 2023, Mbosso unaweza ukawa una utajiri wa kama milioni ngapi? Taja tu, kama ni 10, kama ni 70, kama ni 100. Sio wa 10 si 70, ngoma ngumu bado. Hata 10 bado hauna. Mambo magumu bado bila bila. Sasa mbona mtandaoni fanzi wako huwa wanasema kwamba Mbosso ni tajiri? Au ni utajiri wa nini? Utajiri wa mbegu. Ndo unawe yaweza. Na vipi swala la mahusiano? Kwa mwaka huu 2023 umefanikiwa kuwa kwenye mahusiano? Mwezako bado nko single, pendo limenichachia. Acha likuchachie tu. Kama uchumi wenyewe ndio huu, acha niende kwa Harmonize. So nikitaka kwenda Mbezi, mwendo kasi napata wapi? Nitalipa boda boda, acha na mwendo kasi usijivane bane. Hapo sasa umeanza kuongea vizuri. Na ili jua huko nje. Oh my god. Sasa unanuna nini? Nini sasa hiki? Pokea kidogo changu. Na unanipa buku kaka? Hali jaka sana. Lakini si umeniambia unanilipia boda boda? Vicenti haba mfuko mechina. Sio pa kukaa hapa. Sambona unaniacha mwenyewe. Sasa nabaki hapa kufanya nini? Acha niende kwa wenye mafanikio huko. Siku moja moja, ukipata nafasi tukumbukane. Kwa lipi? Tafuta hela. Tena 2024 fanya kazi kwa bidii, mtangulize Mungu. Wenzio wanafanikiwa. Ushasoma dua kusitirika kwa wenye macho ya mpaka. Sawa. Naenda kwa Harmonize. Kwa mimadara.